Jamaa kila mwezi anatoa ramba shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Yengine inatoka wapi hiyo? Pesa yenu ambayo ameiba. Anakuja naye kuonga naye nyinyi. Nimesema msikatae kuchukua hiyo pesa. Lakini hapo nasema asante. Mwambie tena kesho urudi na uleta wengine. Alafu, lakini sahira natoka weo napiga azimio. Alafu nasema inawezekana. Inawezekana. Hiyo ndiyo dawa ya kusafisha hiyo uchafu ya pesa yake hiyo. Sisi tumesema nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Hapa mama akienda kununua chumvi katika duka pale, ametoa ushuru. Kununua sukari, mtoa ushuru. Kununua unga, mtoa ushuru kubwa. Kuna mkati usuru. Ukikunya Coca-Cola usuru kabisa. Kivuta sigara ndani yake. Ukikunya ile one for the road. Hiyo ni mama yake hiyo sasa. Hiyo ni pesa ambayo unatoa kila siku upende usi. Hiyo pesa inatakana itumike kwa madhumuni yako. Ijenge barabara mizuri, iweke lami. Shule ijengwe pale na mwalimu wako pale na alipe mshahara. Vile vile hospitali ijengwe pale, daktari na nasi huko na dawa iko huko ndani yake. Sio? Upande mwingine maji iletwe kwako. Stima iletwe na kadhalika. Haya yote yafanyiki vizuri kwa sababu mingi ya pesa hiyo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tutaziba hizo mianya zote. Hiyo itakuwa ni kazi ya Martha hapa. Kupigana na hao wafisadi. Na tunasema, tutasema tapigana na vile vile na tusema sasa kuanzia mwaka ujao. Kupigana na ujinga, watoto wetu wote, kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Watasema bure, sawa? Mleona vizuri? Na wakimaliza, watapata kazi sawa. Ndiyo sababu sisi tumesema, tunakubaliana na hii mambo ya wairia hapa. Sisi tunasema one county, one product. One county, one county, one county, one county. Na tutajenga viwanda ili vijana na kina mama wapati ajira. Sawa. Kupande ya kilimo, wakulima wa kahawa, wakulima ya majani chai, watapata bei sawa kwa yale mazao yao. Yale reforms ya Bwana Munya yataendelea. Bwana Munya atazidi kufanya kazi yake. Sawa. Tumeliona vizuri?